Foul, foul. What's it, Defender! Great time! Great time! Great time! Hey, you're done in Ligua Moto. Thank you, ref! Thank you, ref! Manu observe ko na tuanga pimele yako na waze kupanga. Anza kuicho observe manu panga. Uicho ita. Hapa waze kurotate. Are you guys talking? Uicho ita. Hey, unakupitia kuza team. Nabucha. Hiyo ni kweli. Both sides ni emotions. Ni emotions ndio ziko juu na watu wanafanya big class ya pressure. Mwaga na mimi jamu zisiku mesikam. He was offside. He was offside. He was offside. Na ndio naambia maflanka wangu singoje. Guys, what? Kwa tatu. Score tattoo! Hello! Tumekuwa katangulia. Tumekuwa katangulia. Tumecheza Kenya Cup. Tumecheza.
Who are you? Forward, my Wait after I'm super and won't get. Apa?
Ingekuwa ni demu yangu ananiambia hivyo ningeogopa sana. Lakini kienyeji. Shani! Mfiki, siya timi wakata. Amwezi fika hapo. Marshall! Hapa! Atani sifika fosu! Kataki! Talakata kwa play job! Atani katie demu wa USIU. Lazima wachape. What? What?
Si ununue iPhone. Ununue iPhone ndo uongee bwana. Ununue iPhone ndo uongee. Come on, nice one guys. Woo! iPhone. Toka, toka, toka. Nice. Nice one. Try. Come on. Come on. Mstoke bila try. I'm an owner. I don't need four. Let's go. Maxi! Lakini nyinyi mko na wazee wengi sana. Bull!
Natoka nyuma hao. Nyuma anatoka wapi na juu hapo? Same ameches. Na push. Wewe Max kotini. Wewe Max kotini. Wewe Max kotini. Wewe Max Ah!